na kiongozi wa chama tawala cha muungano na umoja wa demokrasia UDA Mheshimiwa Daktari William Samoei Ruto, naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya na naibu kiongozi wa chama tawala Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mwenyekiti wa kamati kuu ya chama na gavana wa jimbo la Embu Mheshimiwa Sisili Mbarire, katibu mkuu wa chama tawala Mheshimiwa Seneta Cleophas Malala, mkurugenzi mkuu mtendaji wa chama Bwana Nicodemus Bore, gavana wa jimbo la Kirinyaga ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza la magavana Mheshimiwa Anne Waiguru, viongozi wa wajumbe walio wengi katika bunge la kitaifa na bunge la seneti, viongozi wote wa baraza hili kwa ujumla wao, mabibi na mabwana. Mheshimiwa Rais, naomba unikubalie dakika tano ya ratiba nikuletee wacheza densi wa Bomas of Kenya wakiwa na wimbo maalum kutoka jamii ya Wagiriama alimaarufu Goda. Ukumbi huu Mheshimiwa Rais umekuwa ukikuza sanaa tangia mwaka 1971, na hiki tu ndo kikundi ambacho kimepewa cheti ya densi nchini. Karibuni sana.